na ule kijana mwingine ambaye anajiita Kevo. Wow. Kama unaona vile anakula vizuri. Nilikuwa nafikiria kwamba nikishamaliza na kuwapatia adhabu. Cameraman unaona vizuri kweli? Anakata kubwa. Cameraman? Unaona vile mambo yelele? Eh? Wow. Hai, wacha kumpiga. Wacha. Nini? Wacha please. Ulikuwa unachukulia mtoto wa nini? Huko ni wapi ulikuwa umeleta mtoto wangu? Mimi ni nini nishaikufanyia nini? Hata mimi tunajuana na wewe. Hello wanangu wa nguvu na ngombali, tumerejea kazi nafanya amazing zaidi mazi. Yaani leo hatuna maneno mengi sana. Yule jamaa ambaye alikuwa amefanyia mtoto vibwanga kana kamuiba mtoto. Daktari alisema tukirudi Nairobi mambo ndo hayo. Sasa tumefika Nairobi na ndio hivyo washamfanyia makamzi masagazaga. Alimtuma kabisa kule kutoka pale pa Baharini akamrusha twa. Nikashtuka ayuko jamani. So ndio hivyo daktari amesema kweli kuna sehemu anakula nyasi na mimi mwenyewe sina la kupinga. Sio daktari? Daktari. Tuko sehemu. Na mimi kwa afadhali mtu acheze na kitu kingine lakini asicheze na mtoto wa mtu. Kucheza na mtoto wa mtu hiyo ni maswali mengine tunaweza tukaongea vitu tofauti. Kwa hivyo kwa ufupi tu nataka nikupeleke sehemu ambapo yupo akula adhabu yake pale, alafu baada ya pale tutajua nini ya kufanya. Sawa. Okay. Nafikiri kwamba yuko sehemu hii. Sawa daktari. So daktari umeamua kabisa umpatie adhabu itakayotosha vizuri. Mimi hizi ndio nakuanga adhabu yangu. Mimi watu wakule nyasi ama niwepatie miguu za ng'ombe. Mimi sina adhabu nyingine, labda adhabu ya kujini. Ya kutaka yeye mwenyewe mtu akikwambia adhabu nataka mpa ndio hiyo unampa. Ama mtu akiniambia, lakini si unajua mimi kuwa ndio mimi wanga si huyu. Kuja na adhabu nyingine kupanishi mtu lakini ikifika mtu anakuja kuniambia oh, daktari mimi nataka kutoa mtu uhai. Hapo nayo. Hapo unaruka. Namwambia ngai haiwezekani. Sasa jana mwenyewe ndio huyo. Mambo ni jelele daktari. Naitwanga mambo ndio hivyo. Kwa lugha ya wa kitaifa. Kwa lugha ya kimombo ina. Ana enjoy kwa. Ni kama alikuja hapa kitambo. Unaona amefika fika huko. Sasa ndio huyo kijana mwenyewe hapa. Na anaendelea kufanya mambo yake kwake. Anakula vizuri daktari. Lazima ikule hivyo hivyo ndio. Wacha nimtolee hizi ndio akule vizuri tukiona vizuri. Tumtolee hizi kabisa I enjoy. Kwa hata izungaje zote anafaa kukula vizuri. Ndio sasa wakati ndamtoa pale. Ajue kwamba ajue kwamba kucheza na mtoto. Mtoto wenyewe ni sumu. Unasemanga mke ni sumu lakini mtoto wenyewe ni sumu zaidi kuliko mke wa mtu. Naona. So daktari bado unajua ulisema wale watoto walienda kuuzwa sehemu fulani wanaenda kutolewa kafara. Ya watoto ambao wanapelekwa sehemu na watoto ambao wanatolewa kafara. Na wanakuanga wanafanya biashara mbili. Kuna wale ambao wanatolewa kafara kwa misingi ya madhabahu fulani. Na kuna wale ambao wanaenda kuuziwa kwa matajiri ambao wana watoto. Sasa hiyo ni biashara inaendelea sana. Na nilikuwa nimefikiria swala moja kwamba hii adhabu ambayo inapatia vijana. Nilikuwa nafikiria unajua mimi ni mzazi na pia huyu pia ni mtoto wa mtu. Huyu pia ni mtoto wa mtu. Na nilikuwa nimekaa hapa na idea mimi kama daktari. Hawa vijana ambao wanaenda kinyume na matarajio ya jamii. Nilikuwa nafikiria kwamba nikishamaza kuwapatia adhabu niwe nikiwatafutia kitu ya kufanya. Okay. Kuliko na John kusema tumpatie adhabu tumwachilie. Bado hiyo mentality ya kufanya vitu kama hizo bado itakuwa kwa kitu kichwa yake. Kwa hivyo mimi kama daktari nilikuwa nimejaribu kukama hapa na organization ya kusaidia vijana kama hao. Wakati nishampatia adhabu yake nikishamalizana naye namwambia sasa hapo utakuwa nafanya moja mbili mwisho wa siku naweka kitu kwa meza. So daktari, by the way, that's a very nice idea. Hiyo ni idea nzuri sana na hiyo pia umenipa idea nzuri daktari. Naona kama anakula nyazi vizuri, ana enjoy kweli. Sasa nilikuwa nafikiria kwamba anakula kama ng'ombe ana enjoy huyo kijana na ule kijana mwingine ambaye anajiita Kevo. Kama unaona vile anakula vizuri.
nilikuwa nafikiria kwamba nikishamalizana nao kuwapatia adhabu naweza kuwatafutia kitu ya kufanya mimi kama daktari. Baada ya pale tutajua nini ya kufanya, lakini kwa sasa lazima kwanza akule adhabu ndio ajue kwamba kesho yake akijaribu kukuza kiti ya mtu ama mtoto wake wenyewe ajue kwamba mtoto ana mzazi wake na ana watu wao. Unaona vile anakula vizuri? Daktari, unaona vile kazi yako ni nzuri? Unaona vile ananyosha? Yaani mtu yote ambaye akijaribu kufanya upumbavu na ushenzi kwa mtu vitu vya mwenyewe akiiba, akila vitu za akipeleka akiiba mtu akipewa pesa na anapoteza nazo nafikiri atarudisha, atarudisha zaidi. Ulisema daktari zaidi ya mara ngapi? Mimi najitakima vya tumeelewana na mtu lakini mostly mimi kwa pande yangu ya ila swanga sina rudi mara tatu. Bora vya tutaelewana. Yaani naona kabisa kazi yako ni nzuri. Daktari, wewe mwenyewe watu wanauliza unapatikana wapi, wewe uko wapi? Yaani mambo mengi sana mpaka nashindwa nijibu nini. Sasa unajua mimi kupatikana kwangu mimi sipende kudanganya. Na kuna watu wengi ambao wameniambia daktari nataka kukutana nawe one on one. Kukutana mimi si shida lakini unasapata wakati mwingine labda nimesafiri. Unajua mimi kukaa sehemu moja, mimi mwenyewe nakaa sehemu ya Mombasa. Lakini mimi kupatikana sehemu moja kidogo itakuwa nimedanganya, ni vigumu. Uwesema kesho utakupredict uniambie daktari nakupata kwa nyumba unipate. Kwangu ni vigumu. Leo niko sehemu hii, kesho niko sehemu hii, kesho nimesafiri labda niko nje kwanza kutafuta vitu vya kazi hapa na pale. Sasa unaona kupatikana sehemu moja kwangu ni vigumu. So daktari umesema yani utawapa adhabu kila mtu na bado utafuatilia kila kitu uhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, na umesema yani wewe unakasidia kwa kila jambo unasaidia. Mimi ndio maana niko hapa. Unajua mimi nimelelewa kwa familia ambayo kwa kidogo ilikuwa kimapato ilikuwa chini sana. Sisi kwa familia yetu tulikuwa maskini mpaka maskini walikuwa naituta maskini. Sisi kama kuna kitu unanielewa. Nakuelewa daktari. Sisi tulikuwa maskini mpaka maskini walikuwa naituta maskini. Na wakati nilipata hiki kipaji cha kuweza kusaidia watu na nikasema kwamba nitasaidia mali ninaweza na gathering ya uwezo. Na wakati nilipewa hii nyota ya kusaidia watu najua nianza kufanya kazi nikuwa mtoto mdogo sana. Na amefika kwa kweli. Amefika huko. Unajua wanasemanga palipo ni hapa na njia. Na unapata hawezi kukula, hawezi. Na anakula vizuri. Kameraman anaona vizuri kweli? Anakata kubwa. Kameraman? Naona vile mambo yelele, Wow. Very nice. Huyu yuko serious. Huyu yuko serious. Daktari, na ulimpatia adhabu ya kutosha hii. Huyu lazima nimnyoroshe vizuri. Ikiwa atabadilika, ikiwa atabadilika, vile nilikuwa nimekueleza kwamba nataka kutengeneza organization ya kusaidia vijana kama hao. Iwapo kama atabadilika ndamweka same flow, lakini iwapo kama hatarekebika, basi mambo ni yale yale tu. Sababu sitakuwa na budi. Sababu labda kuna sehemu moja tenda afanye kitu labda ambapo mimi labda sitakuepo, lakini iwapo kama atanguka kwa mikono yangu basi hiyo kazi nyinda lazima niweze kuikamilisha. Okay, so daktari, so utamwacha hivi angalau aendelee kufanya makamzi ama utamtengeneza? Sasa hizi lazima nikamtengeneza sababu siwezi jua kama amebadilika au bado. Kwa leo sisi umesema utafuatilia kila kitu ujue vile mambo imekuwa, lazima nifanye fikiri ndonga follow up. Nijue yuko vipi sababu wewe mwenyewe ndio unajuana na hii maneno kweli utakuwa na ni alert. So daktari, tumwache hapa afanye makamzi yake tukio. Wacha afanye mambo yake. Watu wakwao watakutafuta. Pole daktari. Watu wakwao watakutafuta alafu watanipigia simu. Sawa. So for now mazee, tumwache amesema watu wakitukua wao kutafuta tutampigia simu, tumwache ale nyasi. Na what if daktari mvue kinyesha? Atanyeshwa tu pale. Lakini hata kuona haiwezi mudhuru, haiwezi mudhuru. Ni ile tu yanakwenda kumpatia adhabu zaidi. Okay. Sasa daktari, mimi nimeshukuru, mwache tu afanye makamzi pale. For now, let me say bye bye. Nitazidi kufuatilia tuone vile mambo itakuwa. Bye bye, till next time.